Naam, mtazamaji wetu wa AN-NUUR TV, sauti ya Uislamu. Kukumbushana ni moja ya jukumu letu AN-NUUR TV kwa kila siku. Ramadhani imepita. Ndani yake tulikumbushana kwa kukatazana mabaya na kuamrishana mema. Mojawapo ilikuwa ni kuufanya mwezi mtukufu Ramadhani kama upo katika kifungo. Na kuazimia kwamba ukitoka waweza kwenda kutekeleza ahadi zako kwa mfano kama huu. Ah, cheupe. Mambo poa. Za siku. Mzuri. Yaani mtoto kila siku unaonekana unazidi kung'aa kama yai. Ah. Sasa umwezi kidogo mambo sio? Sio mazuri. Baada ya sikukuu kutafuta. Sawa, haina noma. Ah. Cheupe huyo. Ndugu yangu, iwe wewe ulitoa ahadi au ulipewa ahadi, jambo hilo sio zuri kwa wakati wote. Hebu sikiliza kwa makini na mazingatio maneno ya mshairi huyu. Hakika si jambo rahisi kwa kuwa kuna adui ambaye naye anataka sisi tutishinde. Je, wamjua adui huyo? Adui yetu si mwingine bali ni huyu.